Na mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Kaka Fred Media, basi leo hii tuna taarifa za tanzia zilizotufikia kwenye meza yetu. Piga picha na vile vile videography. Paul ameaga dunia. Hizi ni taarifa ambazo kidogo tumezikuta kutokana na baadhi ya marafiki zake wa karibu, kama vile Chofri tumemwona akifanya naye kazi, na vile vile mkewe Vega Lucee ambaye ameshuhudia taarifa hizo. Wengi watamkumbuka Paul miongoni tu kwamba ameweza kupokea baadhi ya mataji mengi tu kutokana na kazi yake mufti. Ukumbuka basi mojawapo ya taji ni lile linyakuwa kwenye West Media kama videographer kubwa sana hapa magharibi. Hivi juzi kati basi aliweza kuhusika kwenye ajali pale kiwanja ndege mkabala tu na mzunguko wa lami, na hiyo basi ilitokana na baada ya kugongwa na pikipiki. Kana kwamba mwendesha pikipiki yule basi aliweza kukimbizwa, wote pamoja waliweza kupelekwa kwenye hospitali. Baadaye basi kutokana na hali yake aliyokuwa nayo maarufu internal bleeding, basi ikailazimu familia na ila yake pamoja na marafiki zake kuweza kumpeleka kwenye hospitali kuu ya Referral Eldoret. Leo basi muda wa saa 10 za usiku, baada tu ya upasuaji, basi aliweza kubadilika tena, na hali hiyo hiyo ikawa ya Mungu niponye, mguu mmoja kaburini, mwingine nchi kavu. Basi ilipofika saa 12 leo hii asubuhi, taarifa basi zikaifikia aila yake kwamba madaktari walijaribu kadri ya uwezo wao, lakini basi ndio kama vile wakasema maisha huisha. Na maisha ni kama mshumaa, maisha hayakeshi kama ilivyo mshumaa haukeshi. Wengi tutamkumbuka Paul kama miongoni mwa wapigaji picha wazuri, watu wenye moyo wa kocho, mtu mwenye moyo mashamu na mtu mwenye upendo. Siku zote basi hajawa mtu wa kugombana na watu, hajawa mtu wa hili na hili na hili, hajawa mtu wa kujipenda, hajawa mtu wa mimi ninacho. Siku zote wapo wengi waliokuja kwake tu kitaka wapige picha, video na kadhalika. Lakini basi tuseme nini? Basi amemwacha mkewe Vega Lucee ambaye pia ni ni mwimbaji. Siku zote amekuwa akifanya naye kazi katika Glinch Factory kama wakurugenzi wote wawili, na vile vile amemwacha bintiye mmoja. Basi mfuatiliaji wa channel ya Kaka Fred, tutazidi kukupasha taarifa pindi tu zitakapokuja kwenye meza yetu. Lakini je, tusemeje? Alale pema penya wema Paul, Mungu akurehemu pahali pema Firdausini. Zidi kufuatilia channel yetu ya Kaka Fred, tutakupa taarifa zaidi.